Alfred Mutua has been left with both the wife and the questions. Welcome to TBN, the broke news. This is Tumbili TV. On to the first broke news. Former Cobra Squad actor, who is also Machakos governor, who is also a future failed presidential candidate, Mr. Alfred Mutua and her wife, Mrs. Longface Lillian Ng'ang'a, have parted ways. According to unreliable sources, it's alleged that former spoken word artist Giuliani is the one that has been offered the tender to supply Lillian Ng'ang'a with love. So sai Giuliani ndo Mutua Lillian Ng'ang'a. Na mimi najiuliza hawa wawili walijuliania wapi? Anyway, wacha Lillian na Giuliani wang'ang'ane. So Giuliani automatically ataacha kudara peji za Bible. Siku hizi na dara peji za Bible bafo, no no, haikuwa hivyo. According to political analysts, inasemekana ya kwamba Lillian Ng'ang'a will be running for a political seat. And according to IEBC chairman Wafula Chebukati, said it clearly that if you are running for any political seat, please step down from any public office. And that's what Lillian Ng'ang'a has just done. Because so Lillian Ng'ang'a had to step down from the office of the First Lady of Machakos County, MIOC public office, which automatically made her step down as the governor's wife. Kulingana na watu wa viherehere wanasema ya kwamba Mr. Governor Mutua na chama yake ya maendeleo chap chap hawana maendeleo za chap chap. Lillian Ng'ang'a and the governor hawana watoi pamoja. So hapajakuwa na maendeleo chap chap. So Mr. Governor hana maendeleo chap chap. Bro, umetuangusha. According to Lillian Ng'ang'a and the governor, they parted ways like 2 months ago. 2 months ago. Two. Namukwa ikutuambia. You had to wait for 2 months so that you tell us that you guys have parted ways. And Giuliani knew it. 2 months. And this explains why. Like a month ago, Alfred Mutua has been visiting Otile Brown. Kumbe walikuwa washaachana na Lillian, so anafuataga Otile Brown ampe relationship tips. Do you think he was right? And the governor alisema that he listens, he's a big fan of Otile Brown. And you know what kind of songs Otile Brown anaimbanga. Sasa zingine unayempenda kupindi anapenda mwingine mwenye anapenda mwingine na anayekupenda kupindi anapenda mwingine alivyonipenda yule alivyonipenda ga sikudhani ataniacha. Niko me notice watu ambao wanaitwa Mutua of late wana bahati. He started with Ezekiel Mutua, the former CEO of KFCB. Ikenda former president of LSK, Law Society of Kenya, who is also called Mutua. Now we have the governor of Machakos, Amanitua, Alfred Mutua. I hope you're not thinking what I'm thinking for Abel Mutua. Mukuru genzi. Mukuru. Yehi. Nasikia. Yehi. By the way, Lillian Ng'ang'a and the governor Alfred Mutua, they had a project together. Walikuwa na kioteli pamoja, A&L Hotel, where the A stands for Alfred, the L stands for Lillian. So we don't know kama itabaki A Hotel. Anaenda kuongeza zingine kwa Atuoli Hotel. Thank you so much. This is the broke news. Boo!